Sisi hatukuungi wewe mkono, hatukuzi wewe. Tunakuunga wewe mkono kwa sababu wewe unaelewa matatizo ya Wakenya wale wa chini zaidi. Kwa mambo ya kuelewa matatizo ya Kenya, wangetoa hii kichwa chako waekee Raila Odinga. Raila Odinga anakuwa mwenda wazimu kwa sababu ya akili nyingi ya kuelewa matatizo ambayo Mkenya wa kawaida anapitia kila wakati. Hii vitu mingi nasikia, sijui BDI, sijui nini, wacha BBI isungumziwe mahala penye BBI itasaidia. Nikiangalia huku kwetu, sijaona dalili ya hiyo usaidizi. Hata kidogo. I beg you, Deputy President hajatupatia signal, bado amewaambia mpaka tuendelee kuzungumza, turekebishe vile vipengee ambavyo havifai. Baada ya hiyo atatupatia signal. Na hiyo signal nikija nayo hapa, safari itakuwa hiyo hiyo. Hiyo idea yako ya kusema kwamba tukienda referendum ikuwe ni multiple choice, hiyo ndo suluhisho ambayo itaweza kusaidia mwananchi wa mashinani. Wakisema Malava wapewe constituency mbili, tunaweka tick. Wakisema wanataka kunyang'anya wamama pesa ya affirmative action fund, tunaweka X. Kwa hivyo sisi hivyo ndo tumeamua, tuna support idea ya multiple choice referendum.